na majibu, because tunataka kuwa nchi ya usawa. Ama namna gani watu wa Dagoreti? Ama mnataka nchi yenye ya ubaguzi ya watu wengine? Hapana, hiyo hatutakubali. And that I will make sure that we are a society that is equal, that we carry a proportionate burden of nation building, all of us together. Kwa hivyo, hiyo ndio mpango yetu. Na pia, tumesema, unajua watu wengi. Na ni vizuri niseme hii, watu wengi, kisikia mtu wenu ako na mgonjwa wa kansa, unajua sasa, shamba itauzwa. Sindio? Kwa sababu kutibu kansa ni bala. Mara inapelekwa India, mara inapelekwa wapi. Lakini katika hii mpango sasa, tutakuwa na fund ambaye inaitwa critical illness fund, ambaye itasaidia kila mmoja wetu, kwa sababu hakuna mtu anapanga kuwa mgonjwa. Hakuna mtu anapenda kuwa mgonjwa. Si ugonjwa ni kitu tu ambaye inakuwa saa ile na sio mpango ya mtu. Na maisha ya binadamu, maisha ya rais na maisha ya mama mboga ni maisha ya Mkenya. Ile ya rais sio ya maana kuliko ya mama mboga, hapana. We are the same. Na kwa hivyo, lazima tuwe na mpango ambayo itahakikisha maisha ya mama mboga ikiwa hatarini, pia anashughulikiwa vile maisha ya rais ama mjumbe ama governor inashughulikiwa. Hapo ndio tuko. Ndio mnasikia iko makelele kidogo kutoka kwa hawa wadosi. Kwa sababu nimewaambia, mimi nimechaguliwa, wale campaigners wangu wakubwa ni mama mboga na boda boda. Lazima nishughulike na mambo yao. Ama mnataka tufanya namna gani hii kazi? Kamati hapo. Na nimeambia wale wadosi wamezoea kuipa pesa ya umma, watapatana na mimi. Na nimewaambia waziwazi mapema mchana. Sindio? Hatuwezi kubali. Pesa ya wananchi wanatoa ya ushuru kwa jasho. Alafu mtu anaenda pale kwa sababu wako na ofisi fulani, anaenda kukula hiyo pesa anapeleka kwa bibi yake. Bana. Wewe peleka pesa yako kwa bibi yako, wachana na pesa ya Wakenya. Ama namna gani? Sio kama tunakubaliana? Yes. Hapo ndio tuko. Hao ni hotori. Kabisa, hapo. So, otherwise, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Asante sana, Pastor Bishop Ken. Si tumesema tunaanza kupanga mambo ya kujenga kanisa. So, huyu mjumbe wetu, KJ, atakulete pale Wednesday. Nikupange na vile tutaanza kujenga kanisa. So, asanteni sana, ndugu zangu, watu wa Revival, ndugu wa Dagoreti, watu wa Nairobi, asanteni sana, na wapenda sana, na watakia baraka ya Mungu, na Mungu ajibu maombi yenu yote. Thank you very much. Asanteni. Tumpigie Mheshimiwa Rais makofi tafadhali. Basi...